mitihani ya kuchagua majibu kwa shule za msingi. Je, upima uelewa kwa mwanafunzi? Mitihani ipo ya aina mbili. Kuna mitihani tunaita mitihani ya shule ambazo shule zinajiwekea utaratibu wao walipokubaliana katika halmashauri na katika ngazi ya mkoa. Lakini aina ya pili ni ile tunaita mitihani ya taifa. Ni mitihani ambayo inatolewa na Baraza la Mitihani la Tanzania. Maswali ya mitihani yapo katika makundi makubwa mawili. Aina ya kwanza ni ile tunaita maswali ya kuchagua. Unampa mwanafunzi swali, unampa maeneo ya kuchagua. Labda A, B, C, D. Fungu la pili la mitihani ya maswali ya mitihani ni ile tunaita maswali huru. Au maswali ya kutokuchagua. Maswali ambayo unampa mwanafunzi uhuru wa kuweza kueleza, kujieleza kwa mapana. Maswali ya kuchagua malengo yake ni kupima uelewa mwepesi, kupima uwezo wa mwanafunzi kukumbuka haraka haraka. Lakini uwezi kutumia maswali haya ya kuchagua kupima uelewa mpana, kuweza kutatua matatizo kwa kiwango cha juu. Uwezi kupima uwezo huu kwa kutumia maswali ya kuchagua.